Unaambiwa Aziz Ki atoa masharti mazito Young Africans, kumbe bado hajasaini mkataba. Inadaiwa kuwa klabu ya Yanga imefikia makubaliano ya kumuongezea mkataba wa kusalia klabuni hapo kiungo wao Stefan Aziz Ki, ambaye ametoa masharti kwa uongozi wa klabu hiyo kubwa ikihitaji kurejeshewa kwa kiungo mwenzake wa kimataifa Burkina Faso Yakub Sonyi. Ukumbukwe kuwa Aziz Ki alitua nchini kuchukua nafasi ya Kubwa ambaye aliandamwa na majeraha na kupisha mfungaji bora huyo wa msimu uliomalizika, ambaye mkataba wake umefikia tamati na inaelezwa kuwa tayari amekubali kusaini mkataba mwingine. Taarifa zilizotufikia kuwa nyota huyo amepewa masharti ya kutaka kuongezewa dau la usajili pamoja na mshahara mkubwa pamoja na kurejeshwa kwa Yakub. Ni kweli bado Aziz Ki hajaongeza mkataba, na licha ya Yanga kuwepo kwenye mazungumzo hayo ya kuendelea kusalia ndani ya timu hiyo, kuna mambo ametaka kufanyiwa ikiwemo kurejea kwa rafiki yake ndani ya kosa hicho. Kimesema chanzo hicho chetu cha habari. Amesema tayari engineer Harris Sanidi ameridhia baadhi ya masharti ikiwemo swala kumuongezea fedha za usajili na mshahara, huku mazungumzo ya kurejeshwa Yakub yakiendelea kufanyika. Chanzo hicho kimesema kama mambo yatenda vizuri, Yakub atarejea ndani ya kikosi cha Africans kwa mkataba miaka miwili. Aziz Ki ameandaliwa kupokea mshahara wa shilingi milioni 40, huku anatajwa kuwa miongoni mwa mchezaji nambari 1 kuvuta mtonyo mrefu kuliko wote ligi kuu ya NBC. Anafuatiwa na Clatous Chama ambaye amejiunga na Africans akitokea Simba kwa dau la usajili wa shilingi milioni 800 za kitanzania, na mshahara wake unakadiriwa kufikia shilingi milioni 35, ikiwa nafasi ya pili kwa wanaolipwa pesa ndefu zaidi. Nini maoni yako? Tuandikie kupitia ukurasa wetu wa YouTube Ajecha Swahili. Usisahau kusubscribe na kulike na comment. Mimi sina ziada, nakutakia siku njema. Bye bye.